Tuna lalamiko moja kutoka hapa Mbeya Oyole kuhusu mashamba. Mashamba haya baada ya kupewa haya mashamba na wazazi, tukaendeleza haya mashamba. Baadaye lakini ikashindikana, baadaye tukapelekwa mahakamani, kesi imeisha ya mwaka 2016 katika mahakama ya wilaya ya Arisi. Sasa imeamuliwa tarehe 15 mwezi wa kwanza kwamba sisi sio mali yetu, ni mali ya mwekezaji ambaye hajafidia, na kumbukumbu yangu inaniambia kwamba tulienda kwa mkuu wa mkoa, alikuja akaunda tume, akasema tume italeta majibu toka mwezi wa 4 mwaka 2017. Ikaja kama mwezi wa 8 au wa 9 ikaleta majibu kwamba tunatakiwa tufidie, akaleta kwa maandishi. Baadaye akatumwa tena mkuu wa wilaya pamoja na migogoro mingine pamoja na wakwetu, lakini haieleweki ilishia wapi. Mpaka sasa hivi mahakama imeamua kwamba sisi sio mali yetu, ni mali ya mwekezaji kwa sababu amepewa hati. Sasa aliitwa afisa wa ardhi toka ardhi halmashauri pale, akaja akatuambia kwamba zamani ilikuwa wanagawa, wanapewa wawekezaji eneo, wawekezaji wale ndio wanaowafidia wananchi. Akatoa mbele ya hakimu, lakini baada ya hayo hakimu aliongelea hilo na limewekwa pembeni kwamba hakuna fidia, anapewa mwenye hati.